Shark TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumatatu. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Yanga ya komaa na Mtibwa Sugar. Habari hii ni kuhusiana na mechi ya Mtibwa Sugar vs Yanga Sports Club, ambapo kwa siku ya jana Yanga iliweza kujipatia ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kisu aweka rekodi ligi kuu 2020-2021. Habari hii ni kuhusiana na kipa wa Azam ambaye mpaka sasa hajaruhusu goli hata moja langoni mwake. Thiago Silva, mlinzi mpya wa Chelsea, anasema umri ni nambari 2. Simba Sport Club yawapa la mashabiki wake. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa sasa imekuwa ikifanya vizuri kabisa kwenye mechi zao na kuwapa la mashabiki zake. Wakati gazako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Arteta, Liverpool ipo daraja lingine. Habari hii ni kuhusiana na kocha Arsenal. Wakati sehemu kubwa ya gazeti inaambia Molo aipeleka Yanga ilipo Simba. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Lamine Molo ambaye ameweza kuisaidia klabu ya Yanga kuweza kusogea kabisa kwenye msimamo wa ligi kuu bara, na mpaka sasa Yanga inashika nafasi ya 3. Meneja Kagere sasa meno nje. Habari hii ni kuhusiana na meneja Kagere ambaye mpaka sasa mambo ni safi ndani ya klabu ya Simba. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Uhuru upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Pogba bado hayupo fiti. 10 pointi za Simba Yanga baada ya kucheza mechi 4 za ligi kuu. Lamine aipa heshima Yanga. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa ipo katika nafasi nzuri kabisa baada ya ushindi wa goli 1-0 siku ya jana. Simba hii sifa tupu ya wafunda wachezaji benchi la ufundi. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa sasa iko vizuri kabisa kuanzia benchi la ufundi mpaka kikosi chake. Wakati gazako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Baraka the Prince humwambii kitu kwa Jide. Habari hii inapatikana kwa saa 21 gazeti hili. Ni Lamine tena afunga bao pekee Yanga ikilaza Mtibwa Sugar Jamhuri. Habari hii ni kuhusiana na goli la Lamine Molo ambalo kwa siku ya jana limekuwa goli la ushindi kwa klabu ya Yanga na limeweza kuisaidia klabu ya Yanga kusogea kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Mabeki viungo Simba watakiwa kufunga mabao. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa sasa inataka kuanzia mabeki mpaka viungo wawe na uwezo wa kupachika magoli ndani ya klabu hiyo. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Spurs ya banwa Reds noma. Habari hii ni kuhusiana na matokeo ya Tottenham Hotspur ambao waliweza kutoka goli 1-1 siku ya jana dhidi ya Newcastle. Kama vipi tukutane Afridi. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Liverpool vs Arsenal ambao kwa sasa mechi yao imeweza kukaribia na mechi yao inachezwa leo Jumatatu. Hasa gazeti lako pendwa kabisa la za spoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Rais ZFF awahimiza vijana kutunza amani. Malindi kurudi kivingine msimu ujao. Ligi kuu ya wanawake yaingia dosari. Zidane agomea usajili wa Real Madrid. Habari hii ni kuhusiana na kocha Madrid ambaye ameweza kugomea baadhi ya usajili ndani ya klabu hiyo. Wakati ukisoma hapo naambiwa De Boer akabidhiana mikoba na Koeman Uholanzi. Seven ligi bado ngumu. Habari hii ni kuhusiana na kocha wa Simba ambaye mpaka sasa kwamba ligi bado haijakaa vizuri na mpaka sasa ni kwamba ligi bado ngumu. Asaga zako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari fatazo. Chilunda amfuata Msuva Moloko. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji hatari kabisa Chilunda ambaye kwa sasa amemfuata Msuva huko Moloko. Sehemu kubwa kabisa gazeti unaambia tuongeze sauti. Karius ni balaa. Lamine kama kawa rekodi ya vunjwa. Habari hii ni kuhusiana na mechi ya Mtibwa Sugar vs Yanga ambayo kwa siku ya jana wameweza kufanya vizuri kabisa na kushinda goli 1-0. Na mpaka sasa kwenye ligi kuu bara au kwenye msimamo wa ligi kuu bara ni kwamba Azam FC wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 12, wakati Simba wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 10, Yanga anashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 10. Wakati sehemu ya pembeni hapa
kuna mchoro unaoonyesha jinsi goli la klabu ya Yanga lilivyoweza kufungwa na mchezaji Lamine kupitia kona ya Collins, wakati ukisoma zaidi na Mwakinyo atengewa shilingi milioni 22 zidi ya kiduku. Leo Jumatatu ni Coastal Union vs JKT saa 10 kamili jioni, uwanja Mkwakwani. Mugalu Kagere watawakela sana. Steven adai mambo bado kabisa. Balbala atua da na semina. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Simba, ambayo kwa sasa Mugalu na Kagere wamekuwa hatari kabisa ndani ya klabu hiyo. Wakati huo ni kwamba Steven amesema kwamba mambo bado ndani ya klabu hiyo, na Balbala ameweza kutua da kwa ajili ya kushia semina kali kabisa ndani ya klabu ya Simba. Gazeti la Champion kuna habari zifuatazo. Zahela, Simba hii ni hatari. Ni kwamba Zahela amekiri na kusema Simba ya msimu huu ni hatari kweli kweli. Liverpool vs Arsenal ni vita leo. Hii ni big match kati ya Liverpool vs Arsenal siku ya leo. Lali Bwalya apewa kazi mpya Simba. Ni kwamba klabu ya Simba imemkabidhi majukumu magumu kabisa mchezaji Lali Bwalya ndani ya klabu hiyo. Yanga wa Hispania mambo mazuri yamefika hapa. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga, ambayo kwa sasa imeweza kushusha baadhi ya wakilishi kutoka huko Hispania, ambao wamekuja kufundisha baadhi ya mambo kuhusiana na soka ndani ya klabu hiyo. Sisi sio size yenu, mlishindwa, sisi tumeua. Habari hizi ni kuhusiana na klabu ya Yanga, ambao kwa sasa wanajivunia baada ya ushindi wa goli moja kwa sifuri dhidi ya Mtibwa. Wakati huo ni kwamba Simba na Mtibwa Sugar, ni kwamba Simba alishindwa kutoka na ushindi, zaidi zaidi walishako draw. Hasa Yanga anasema kwamba Simba alishindwa lakini wao wameua. Kocha mkongo ataja sababu ya Tonombe Kisinda kutemwa. Habari hii ni kuhusiana na kocha mkongo ambaye ameweza kuelezea sababu za Tonombe na Kisinda kutemwa. Luis Mixon ameshindikana Bongo. Habari hizi ni kuhusiana na mchezaji Luis Mixon, jina lake la utani ni Konde Boy, ambaye kwa sasa amekuwa gumzo kubwa ndani ya ligi kuu bara. Kwa leo tunaishia hapo, naomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kutana notification. Asante na karibu tena.